mpenzi mtazamaji wa Shafi Online TV. Ni mimi wako Wise One nikiwa ndani ya studio zetu za Wise Spot. Nikiwa tayari kukuletea makala motomoto kila siku ya wiki ndani ya channel yetu. Wala usichoke, usibonyeze kidude. Kwani sie wana Shafi Online TV tupo kwa niaba yenu na kwa sababu yenu. Tutahakikisha tunawaburudisha na tunawahabarisha. Ila usisahau kusubscribe, like, share, comment. Kwa sababu tupo kwa sababu yenu. Tunakwenda kuongelea mambo mengi na mazuri, ila subiria usibonyeze kidude, nitarudi muda usokuwa mrefu. Lazimu mtu mwenye akili kuweza kutafakari na kufikiri kabla ya kufikiria, ni lazima hawe ni mtu ama mja mwenye kutahayari kabla ya hatari. Ni bora zaidi kufikiria kabla ya kuambiwa, na ni vizuri na ni vyema kujua kabla ya kutenda. Ikiwa ni bora zaidi ya akili kutumika, kwani mali ndo ajira kwa mtu mwenye kutumia akili. Na ikiwa ni busara kutumika, kwani heri na afya ni bora na ni zawadi kwa mtu mwenye kutumia ubongo. Ikiwa katika maisha utakuwa ni mwenye kujifariji na mwenye kufikiri kabla kutenda jambo lolote, basi malipo mema utaweza kuyapata kabla ya kitu chochote, kabla ya kufanya jambo lolote. Hakuna kitu kwenye sayari kama kitu cha kufikiri, na hakuna kitu chenye thamani kama kuwa na afya yenye kuaminika, na afya imara ni ile yenye kujiamini. Ni bora kukaa mwenyewe kuliko kuwa na mpenzi asojua thamani yako, na ni bora kuwa na thamani kabla hujapewa thamani, jua umuhimu wako katika jamii. Ni bora ukae kimya badala ya kuongea, kwani wengine wanaongea sababu wameongea, na ni bora we mwerevu kukaa kimya kwa sababu ukiongea maneno yako yana busara na ni muhimu na ina natija katika jamii. Wise One nikiwa ndani ya Wise Spot. Leo tunapenda kutafakari mambo mawili matatu. Ni kitu gani ambacho kinampa thamani na furaha mwanamke katika maisha yake? Na ni kitu gani ambacho kinaribu stara kwa mwanamke? Na ni kitu gani ambacho kinamsongezea binadamu maisha yake mbele na kumrudishia hatua nyingi nyuma kabla ya yeye mwenyewe kutenda jambo hilo ama kufikiri? Wanasema wanasayansi, asilimia kubwa ya wanawake, asilimia kubwa ya wanamume, tuseme sie binadamu, wakati mwingi akili yetu inatulia tukiwa ndani ya ndoa na inachacharuka tukiwa ndani ya ndoa. Ukitaka kujua mwanamume mwenye akili ni yule alooa, na mwanamke mwenye akili ni yule aloolewa na akatulia na akaimarisha ndoa yake. Vitabu vya dini vinasema ya kuwa mwanamke mpumbavu ni yule mwenye kuharibu ndoa yake kwa mikono yake miwili, na mwanamume busara ni yule mwenye kuimarisha familia yake na kuachana na michepuko na vitu visivyokuwa na maana katika maisha yake. Mtoto watu amejiimarisha, amejua thamani yake katika jamii, na amejua umuhimu wake kwako wewe. Ameamua kuja kuishi na wewe ni kwa sababu amekuamini wewe na amejua thamani yako. Na jamani, bahati mbaya halikuwa hakujui zaidi. Ameamua kukujua na kuingia ndani ya ndoa ili akujue zaidi na mupate kizazi ili muweze kuishi katika maisha yaliokuwa bora. Ni ipi bahati mbaya kwa mwanamume yule ambayo kwamba atapata mwanamke alomeza CD ama mwanamke asojua thamani yake kwa mume wake? Mwanamke jamani, ama wanawake, thamani yenu, uzuri wenu mumehifadhi nyie wenyewe. Urembo wa mwanamke sio sura wala sio tabia. Tabia muna uwezo wa kurekebishana, lakini mazoea haiwezi kubadilika, kwani hiyo kitu cha mazoea tayari ashazoea, na utegemea na mwanamume amemzoesha kitu gani kabla ya kuingia ndani ya ndoa. Ndoa ni ndoano, ukiigusa kwa stara itakubeba kwa wasani. Ukiigusa kwa karaha itakudunga na itakurudisha nyuma kwa hatua kadhaa. Lazima tuwe makini na tumtegemee manani, kwa sababu asilimia kubwa ya maisha anayemiliki ni Mwenyezi Mungu. Kwa mambo mazuri kama haya zidi kutegea Wise Spot ndani ya Shafi Online TV.
ukiwa na mimi Wise One, nikiwa nanyi na kuambia usisahau kusubscribe, like, share, comment. Shafi Online TV, burudani kwa wote.